usimamizi zamani ilikuwa kwa sababu hamuna ulinzi. Kwa hiyo ilikuwa uharibifu sana kwa sababu tukichukua tu mfano kwa ujangili nao alikuwa wazi. Kwa hiyo hamuna cha kusema kumuogopa nani wala nani. Baada ya kupata matumizi bora ndio tukapata ulinzi. Na ulinzi mpaka sasa hivi tumepata, kwanza tulipata ile ya jamii na waliboresha zaidi, alafu baada pale kupanua wigo kupitia carbon kuwapata hawa majirani wetu hawa Tatoga, Misanzu. Sasa ule ulinzi imepanuka. Waweka walinzi wetu wa jadi ndio wale ambao wanaojua kulinda hifadhi yao na matumizi bora wa ardhi. Ndio maana mpaka sasa hivi walinzi wapo wa kijamii ambao wanafuata sheria ya matumizi bora ya ardhi. Our developed the individual village good land use plan and the community CCRO as recognized by the Tanzanian government. It has been a powerful legal tool to the security of our land because we have developed a set of the bylaws that guide the management and the security of our land. It shows the procedure and the regulation that every individual should follow so that for the sake of the security of land and the natural resources. Panguo tulioweka kwa sababu tu walibainisha makazi, hifadhi ya malisho. Wamewekea sasa ile mpango sasa sheria kwamba kwa mfano hifadhi kuanzia Januari mpaka mwezi wa saba, hiyo hairuhusiwi mtu yeyote kuingia wapi kwenye hifadhi. Januari mpaka mwezi wa saba, kwa hiyo hitaji la huyu mwindaji vyake vitakuwa vinastawi vizuri sana. Kwa hiyo atapata matunda, atapata asali, kwa hiyo mizizi pia, kwa hiyo hamna, itakuwa imeshaiba vizuri. Kama mwezi wa saba sasa, kwa hiyo vitu vyote basi vitakuwa vimekomaa, yani hata kuna nini. Basi wanaruhusu sasa wale wafugaji na wanaingia kuanzia mwezi wa tarehe moja mwezi wa saba mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 ndio mwisho.